Sasa cheri aliniacha, mama aliniacha. Nimejaribu ku simp. Una simp kwa nani sasa? Kwa mumama ama kwa wote wawili? Ah, kwa cheri. Ndio sasa mumama siwezi simp. Bro hata nasikia ile gari ulibaiwa ilienda. Amechukua vitu zake zote. Oi. Kila kitu. Si ndio? Hadi nguo. Anzi we. Ni kubaya. Amechukua vitu zenye nilikuwa nazo zake zote. Sasa hii mtu amebaki kwa hope. Ni cherry tu peke yake. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, watu wangu wa nguvu. Mimi naitwa MC Joshua. Your boy all the way from UK. Na hapa hivi tuko na Mundia TV all the way from where Miss Jatoka UK bana. Noma sana. Na mpenzi mtazamaji ukitazama hapa leo hii, tuko na kijana fulani wa fulani kutoka pale kwa The Pluto Show. Alieza kuachwa pale na kumeza kuwa na story ya mumama pale. Na pindi tukifuatilia ile story, tumekuja kugundua ya kwamba kuna story kiasi ati kijana zile gari alipewa na mumama, bila shaka ameweza kutokwa. Tuko hapa hivi tuweze kupiga story, tuweze kujua ukweli wa mambo. Vipi kaka? Fresh. Hata yuko baridi. Bro, kwani hujadishi nini? Ah, niko sawa. Uko sawa umedishi. Nilikuwa nasikiza kwanza. Umedishi mama. Cheki, amedishi mama. Bro, hebu tuambie experience yako na mumama kwanza kabla tujaenda kwa the real show sasa. Mbona mnaniataki bana we? Ni ukweli, unajua uliachwa bro. Then before you watch any brief wase wenye awaja watch hiyo clip. Pale kwa the Pluto by the ya so by the huyu mzito amekuwa kidate na demo anaitwa Cherry, si ndio? Si anaitwa Cherry. Yeah. So kuna venye alikuja akapatikana kama boy child pale. Ana cheat mazee na mama. Alikuwa ana cheat na mama. Hiyo ndio main point hapa. Haikuwa ku cheat. Haikuwa cheat bro. Ilikuwa nini? Haikuwa ku cheat. Unajua ku cheat. Sasa sijui nitaifreeze aje lakini hiyo yangu ilikuwa ku cheat. Juu mimi nilikuwa na date Cherry. Alafu ule mama nilikuwa namtembelea. So hapo hakuna kucheat. Njoo sasa si ati bro, atulikuwa na hapana ngoja. Unajua watazamaji wanatutazama pale. Ulikuwa unatembelea ule madhe kwa nini? Kumuoshea nguo? Ama ulikuwa shamba boy? Unajua bei ya fertilizer imeteremka so anaweza kuwa ameenda kulima. Kikazi ati kulima. Ati kikazi. Acha kulima ni nini sasa? Hakuna. Nilikuwa tu kazi kiasi. Kazi ipi hiyo? Ambia watazamaji yani. Wewe jua tu ilikuwa kazi. Unaona? Na kama by the way tuseme saa hii nikwambie kuja kwangu nikupee kazi. Jua si lazima useme kazi yenye umeenda kufanya. Si bora ni pesa. Nikuulize wewe pesa kwa nani? Au ni wale wase wanaitangwa wanaambiwa kuja unichenjie. Ile itango aje. Unajua kuna time tumeenda kuchange bab pengine guess what. Noma sana. Tena najua pesa tuseme saa hii pesa uko nao toa dhao nitoe dhao. Imeandikwa kazi. Nasikia. Itaandikwa kazi umefanya. Si yote ni dhao. So pesa ni pesa ni pesa. Na mimi nikitua kazi, najawabia singa kataa. So, lakini kuwa brief kwa sababu uliachwa kwa loyalty test. Unacheki, unendanga kufanya kazi gani? Kuwa specific. Kuachwa nayo niliachwa. Mbona uliachwa? Nilipatikana ni... Umecheat. Nimecheat. Na nani? Na mumama. Lakini mnajua by the way mlinichomea. Si nyinyi by the way ni Pluto. Pluto ulinichomea bana niliachwa. Sasa cheri aliniacha, mama aliniacha. Nimejaribu ku simp. Una simp kwa nani sasa? Kwa mumama ama kwa wote wawili? Ah, kwa cheri. Ndio sasa mumama siwezi simp. Bro hata nasikia ile gari ulibaiwa ilienda. Amechukua vitu zake zote. Oi. Kila kitu. Si ndio? Hadi nguo. Anzi we. Ni kubaya. Amechukua vitu zenye nilikuwa nazo zake zote. Sasa hii mtu amebaki kwa hope. Ni cherry tu peke yake. Ashaenda. Unaona kama cherry ataku forgive. Cherry by the way, alikuwa ameni broke after ile video. Lakini nilijaribu kumfuata yeye nione kama nitampata patikani. But niliona amecomment ile video yangu fulani ya iko TikTok, niliona amecomment. So after kuona amecomment, nikarudi nikamtafuta nikapata ameni yani broke. Ala. Ameni yani broke. So alikuwa amekublock WhatsApp pia. Sasa na
Nataka tu ni mtafute tupatane na yeye ama mnitafutie yeye ba. Cheri. Yeah. Kama tunamdai. Hebu tuambie. Leo umeweza kutafuta media. Labda kuna vitu ulikuwa unataka kuambia watu at the same time kuhusu loyalty test ama anything else. Mimi kitu naweza sema tu mazi mimi kitu iliniuma sana. Sikuwaitaka kupatikana. Sikuwaitaka na sikuwaijua kama nitapatikana. So wanaume wote. Lakini sasa mimi naweza ambia tu mwanaume uko hapo nje. We kama una cheat, cheza tu kivyako, usiwahi patikana. Unajua ukipatikana, una lose the most important part. Unaona? Lakini usifuate story yangu, eti usikie nimeenda kusimp. Na wewe useme eti wacha ukajaribu kusimp. Utapigwa. Lakini tena by the way kwa hiyo staff, hapo nilishiko nikicheat. Wacha niseme, ningekuwa nimejisanitize. Unaona? Wewe mwenyewe yani. Ningekuwa nimefuta hizo text lakini sikuwa najua tulipatananga na yeye tu hivyo off guard sikuwa najua. Lakini on the other side unajua tena ni advantage. Jusai venye labda tulikuwa na Cherry hivi. Cherry labda alikuwa naamini hai. Huu mzito hawezi niacha. Ako na mimi peke yangu, unaona? Sasa jua alikuja hapo labda akapata kuna force ina kam kutoka nje. Labda hata yeye sasa ataangalia aone ya. Hii vita ni hatari. Sasa but yeye si poa kufuta. Kama una cheat, heri ushikwe uonekane una cheat ile lini. Kama anataka kukusamea na muishi na yeye, then uta change. Na context ya huyo demo wako hakuna mtu ulipata ana cheat pale. Hakuna mse nilipata. Rombo na ukacheat them faithful hivyo. Sasa si una, mimi sikuwa najua by the way kama ako faithful. Ilikuwa ni tena ilikuwa ni kujaribu, unaona? Sikuwa najua kama nitapatikana. Hii nastua alikuwa unasikia vile amesema ya kwamba kwa matamshi yake anasema hakuwa anajua demo wake ana cheat. So inaonekana bado alikuwa anataka. Kwa hivyo unataka demo wako wa cheat? Si eti nataka cheat. Bro, si uni trust, unipe hiyo namba nitakutafutia huyo demo. Usijaribu bro. Sasa siwezi kupea. Nitakuamini aje. Mimi kuna swali hapa hivi. So unataka urudiane na huyo demo. Juu ushaanza pale kumubebeleza yani. Kutafutie yeye ni furaha yangu mazee. Tumtafute. Odem, kitu ya kwanza hata kauli watch hiyo kitu. Hiyo video, kitu ya kwanza Cherry alikuwa ananipenda. Hiyo ni kweli. Kutoka kwa hiyo video ukiangalia, hata ukiangalia kwa comment. Wasee huko bana wameniripua vibaya. Lakini ni ukweli, Cherry alikuwa ananipenda. Na unajua mtu anakupenda ufai kuachilia aende hivyo. Kama ako willing by the way mimi akinisamea, mimi niko sawa. Siwezi. Hey, boy, okay, sawa. Unataka kusamewa lakini ulifanya dhambi yote na mumama. Sasa si ndio. Uko unaenda kulima, fertilizer imekuwa chini. Acha. Labda uweze kuongea na Cherry. Nataka uongee na Cherry pale. Cherry ndio atakusamea, sio sisi. Na pia bonge na mama. Yeah, mimi nataka ubonge na mama na Cherry tukimalizia. Mimi kwanza sijaelewa. Director, nenda ngapi hapo bana? Story ya mama kwanza tuweke kando bana. Story ya mama siwezi ongea sana. Aliwashachukua vitu zake. Huyo tushatokana na yeye, unaona? Ya mama. Mama tushatokana na yeye. Si unaweza advise yule mama pale. Aache kuendea vijana wadogo. Unaona kama mwenzangu hapa ako na wamama watatu. Sina bro, sijaribu. Uko na wamama pia wewe. Sijaribu kuchoma bro. So, basi ongea na yeye. So iko hivi, kitu ya kwanza. Mimi nimwambie tu niko na Cherry. Uko na Cherry na yuko. Ngoja, si nimesema saa hii namtafuta. Cherry yuko na mtu mwingine. Na si tulikuwa na nini na hiyo simu yake hana. Haja move on. Haja move on. Si mimi ndio namjua, ama unamjua? Mimi ndio namjua, haja move on. Bado. Amekata. Maluki amemchukua. Sasa mimi. Kitu naweza advise wewe. Watu wako hapo nje hivyo wa mama. Bro, usilie bro. Siwezi lia, acha nimalizane na wewe. Nitakujenga tena kwa bro. Unajua si wa mama wote. Endelea. Sinionyesha pesa alafu urudishe. Sasa unajua mimi kazi yangu huku ni kutafuta pesa. Endelea na show. Sasa iko hivi, kama uko hapo nje
na wewe ni mama. Wachana na vijana. Juu manze kama mimi venye nilipatikana siwezi waambia mali tulipatana na yeye, sasa itakuwa kesi nyingine. Wacha tu ishie hapo mali ireishia. Wengine nitapea, wengine ni wa baba bana. Mimi kwanza kitu inanistua huku nje ni wa baba. Hata saini kama tutarudiana na Cherry. We bando naogopa. Bro, unatokea hivi unapandisha demo yako nduthi. Baba anakuja mari mmeshukia na nduthi. Akona TX. Anagonga tu pipi. Sasa unaona? Hadi demo yako kama hayuko strong sana na wewe, unaweza pata amekimbia wapi? Unaweza pata amekimbia kwa ile gari bana. Sasa unaona? TX. TX. Sasa kitu iko ni watu achie bana. Watu achie. Yewa mama chaneni na sasa nikuulize swali wewe uone kabla yani ujeendelea. Unajua wewe ni comedian. So kuna kitu imekuja kwa akili. Uone Cherry anakute kama as a joker yani. Yeah. Si ndio? Love mapenzi ya joker. Ya jokes. Sasa hapo labda yeye mwenyewe ndiye atasema. Hapo siwezi sema ati ananichukua kama joker ama si joker juu. Okay, niseme kama mko na msee, unajua venye unaniangalia unaniona si venye ananiona. Labda wewe unaona mimi ni joker, lakini hiyo joke yangu anaona ni kitu serious kwa kana anaona future kwa joke. Alikupendea joke. Tena ujui kitu alinipendea. Unaona? Inaweza kuwa ni hiyo joke. Aya, endelea na hiyo mawaidha basi. Wa baba, achaneni na mademu huku nje. Na nyinyi wa mama achaneni na vijana huku nje. Kila mtu apambane na lika yake sasa. Juu kama si wa mama mimi singepatikana na sahii. By the way mungenijua. kama si wa mama tungekujua. Sasa mimi naweza sema tu waachane na vijana. No show my mama. Ah mimi siko. Naomba sana. Ngoja. Msiende hapo hivyo. Mimi nataka tumalizie show. Director pale wanasweat sana. Ongea na Cherry. Kisha tuambie social media handles zako zote. Kama unampenda muambie, tumia hii chance vizuri. Nitaanza aje kumwambia Cherry, kama utawatch video mi bando nakupenda. Sasa nitaonekana na simpu waku. Azi bro, simpia demo wako bro. Aya, si tutakunini demo. Nuna director vile wako na marasta. Cherry, kama unawatch video mimi nakutafuta. Yaani bro kabisa, tuonge, tujue venye tutapatana. Mimi by then nita change na to build life for. Tukae na life nyingine poa sana. Unaona Steve pale anakucheka bro. Ananiambia siko simple pole. Una simple lakini manzi anakupenda man. Yo umeanza kulia bro. Challenge. Iza bro. Sasa shana zako. YouTube na niko na account inaitwa Starite Production KE. Alafu kwa hizo zingine platforms zingine zote TikTok yani. Ya kwanza by the way ni TikTok. Una trend sana TikTok huko na trend sana. Safaricom ameni broke na mwenye atapata kama kuna msee wa Safaricom na watch customer care. Muniani broke bana. Pia mimi ni customer. So kwa TikTok naitwa yenye iko unique jina unaweza tumia unipata ni Bobby. Research tu jina Bobby. Utaniona hapo ama MC Eriko. Ama wewe tu utaona hiyo kichwa yangu ikitrend huko. Just for me. Kine follow pia nitaku follow back. Facebook ni Bobby pia. Instagram. Yeah. Noma sana. Yo, imekuwa noma sana. Unajua tulisahau kusema tuko ni mara yangu ya kwanza kufika wa Cairo by the way. Wa Cairo by the way nimefika mara ya kwanza. Huko vumbi. Vumbi. No wonder vijana huko wanasemanga ati demo kita demo na siko jeju ya vumbi. Serikali by the way afanye kitu bana. Alafu ngeta tunapigia ngo pale hivyo sijui. Lakini msiwaoneshe. Kamera msijaribu. Hebu tumalize bana. Wewe yoyo. Ndio tuende na hizi makamera bro. Next time lady. Sasa jeruwe kwani hata wewe unapiga wewe bro hapana si leo